hao watoto wetu wapate kibarua. Sasa hao watajua ilikuwa ni uongo. Najua hii maneno ya uongo haikayake sana. Ikienda sana ni 3 months. Si umeona huyu mzee ya kitendawili ameita Wakamba pale. Anawambia ati Kenya itagawa mara mbili kukue maraisi wawili. Ni uongo ama si uongo? Is it possible? Ati Kenya igawe mara mbili? Kenya gani? Hii ya William Ruto? You know, people want to cheat others for no reason. Na watu naye wanapenda uongo. Na diyo mimi nasemanga ukweli, tunakosana na watu wengi. Lakini finally, wanakujaga kusema mimi niko right. So hii finance bill itapita. Wale watakatwa ni sisi. Wale wamekaa hapa kwa mkeka nyekundu hii ndio watakatwa. Wale wamekata kwa nyasi, wamekaa kwa nyasi hakuna kitu mtakatwa. Si umeona hao ndio wanapewa mpaka maji na jukukaranga pale. Hao ndio wenye kukatwa. Wale hakuna mtu anakao na haja na nyinyi. Nyinyi mngoja hao wakatwe watoto wenu wapate kazi. Sio iko sawa sawa? Yeah, that is the truth. Yeah, lakini nyinyi watu wa media mtakatwa simuko na mshahara. Nyinyi mtakatwa 3%. Au 2500, nyinyi mutakatwa, so you have a very right kupinga. Nyinyi muendelee kupinga, lakini hata mukipinga mutakatwa. Kwa sababu lazima hii watoto wetu wapate kibarua. Kwa hayo mengi, niseme asanti sana. CS Tuya, please don't let our girls down. Do what you must do and affirm the place of women. Not just my women, the Kenyan women in leadership and management. And once you succeed, which you must, there will be nobody who will have any reason kubagua wasichana. Na nyinyi wazee ama sasa mumeona maneno. Tafadhali, wachie hii watoto wasome. Kuna haja ya kutafutia hao mabwana ya nini. Sasa huyu alisoma, sasa ni cabinet secretary. Allow these young girls to go to school, give them a chance, give them an opportunity. Watakuja kusaidia nyinyi hapo mbele. Kwa hayo mengi, ningetaka kuuliza nyote tusimame kwa heshima kubwa, munisaidie kumukaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya, kiongozi wetu, Daktari William Samoei Ruto. Shangwe na vigele.